Kwingineko ni kwamba zaidi wa Kenya milioni 18 wanasemekana kuishi maisha ya uchochole. Hii ni licha ya Kenya kutajwa kuwa kati ya mataifa yanayofanya vizuri kimaendeleo barani Afrika. Kulingana na ripoti ya taasisi ya masuala ya usalama ICSS, japo Kenya imepiga hatua kimaendeleo, wanaonufaika zaidi ni wachache mno, ndiposa wa Kenya wengi bado wanaishi maisha ya umaskini. Ripoti hiyo pia imekosoa kwamba miradi mingi hutekelezwa katika sehemu za mijini. But in the longer term, you have to invest in education, particularly female education. You have to invest in infrastructure. You have to invest in social inclusion, which comes together in what we refer to as a package of pro-poor growth. Pro-poor growth means you try and take the poorest people with you. It's very difficult to do, and it requires clear leadership and an ethical administration.